mama. Nzuri. Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe? Amen. Mimi ni Pastor Sifrosa. Na mimi ni Pastor Susan. Watu naenda mlango kwa mlango tukihubiria watu. Mm. Tumetoka katika kanisa la Jesus Ministry Solutions. Mhm. Amen. Okay. Yeah. Tukipita pita hapa Mungu ametuonyesha tunafaa tuingie kwa hii nyumba yako tukuombee. Karibuni, karibuni. Asante sana, asante, asante. Asante. Kuku wako ni kurembo sana. Karibuni. Asante sana. Tunaweza omba. Baba, katika jina la Yesu, tunaomba na kuamini, tunakushukuru kwa kutuwezesha kufika mahali hapa, kwa kutuletea huyu mama na kutuonyesha huyu mama. Mungu, asante. Asante. Asante Yesu. Asante. Eh. Katika jina la Yesu. Amen. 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 Hey. Pastor. Ndiyo mama. Nini? Usijali. Ni roho tu inaniingia. Kuna mambo naona hapa kule misuko suko inaniingia pole pole. Asante sana, asante sana. Sasa asante kwa kutukaribisha. Asante. Tunaomba kusoma neno. Amen. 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 Pastor Susan atatusomea neno. Tutasikia, tutaamini na tutaeka kwa roho zetu. Amen. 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 Mama, tunataka leo uokoke. Umeokoka? Tunataka uokoke. Ndio. Lazima uokoke ndio Mungu akusaidie. Umekuja Nairobi lini? Last year. Lazima hii Nairobi lazima uokoke. Amen. Ndio Mungu akusaidie. Ndio, ndio. Mingi sana Nairobi lazima uokoke. Ndio. Tutasoma neno, tutaomba. Ndio. Kwa sababu Mungu anatuonyesha hapa kwa hii nyumba kuna vitu vingi sana. Ndio, ndio. Kuna nyota zako nyingi zimefungwa hapa kwa hii nyumba. Ndio. Tunataka tuamini, tusome neno, tuamini, tuombe. Na kila kitu itakuwa sawa. Amen. Weke imani kwa Mungu. Neno letu la leo ni kitabu cha Yohana. Fungu la 3 mlango wa 16. Kitabu chenyewe kifungu chenyewe kinasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Amen. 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 Kifungu chetu kinatufungulia kwamba Mungu anatupenda sisi kama wanawe, na ndio kwa sababu akatutolea mwanawe wa pekee Yesu Kristo ili sisi ambao tunamwamini tusipotee bali tuwe na uzima wa milele. Amen. Mama, tunaona nyumba yako iko na shida mingi sana. Mungu anakufisha hii nyumba iko shindwe. Nataka tuombe. Shindwe. Mungu afungue milango zako. Kwanza kuna majirani wanakusumbua mama. Kuna nyota zako nyingi zimefungwa. Ndio. Shindwe, shindwe. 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 Mama, kuna mabarias, kuna barias, kuna huko kule. Hebu tuletee vitu ambazo wewe unatumia kwa sana. Simu, laptop, tuziombe. Ziko na vitu misuko suko mingi sana. Hebu tuletee. Acha nilete. Ndio Yesu. Mwangalie. Mponye. Mponye. Yesu. Mponye chango. Basta. Ndio. Na pesa, si ndio? Leta tuziombe. Leta tuziombe. Leta tuziombe. Ndio. Ei, shindwe, shetani, na shindwe. Ni peke yake iko? Natumai umeleta kila kitu. Ndio. Sawa sawa, tutaombea. Na naomba uamini. Wacha uamini ni tuombe tukemee kwa zote. Ndio, ndio. Ufunge macho uamini na ukemee. Ukemee kabisa ukemee. Baba, shindwe, shindwe. Shindwe, shindwe. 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 Restu. Shindwe. Fanya mama. Shindwe. Na kanisha fanye. Mama isha.